min adabil utas, miongoni mwa adabu za chafya. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, idha atasa ahadukum, atakapokwenda chafya mmoja wenu, faliyaqul, basi aseme alhamdulillah, sifa zote njema zinamstahikia Allah. Waliyaqul lahu akhuhu au sahibuhu, na mwambie ndugu yake au rafiki yake, yarhamukallah, akurehemu Allah. Faidha kala lahu yarhamukallah, atapomwambiwa yarhamukallah, falyaqul, basi na aseme yahdikumullahu wa yuslih balakum, akuongoze Allah na kurahisishie mambo yako. Rawahu al-Bukhari, imepokelewa na Bukhari.